هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ السلام عليك يا فاطمة الزهراء يا سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا حسن المجتبى. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أنصار الحسين وعلى جميع شهداء كربلاء جميعا ورحمة الله وبركاته. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tabia ya mwanadamu kuiga mwanadamu mwenzake kwa vile vitendo anavyofanya mbele yake ni sehemu katika maumbile ya mwanadamu, bali mwanadamu amekwenda mbio zaidi ya hapo, kwamba hata vile vitu ambavyo anaitwa kuwa amevibuni, mara nyingi hubuni kwa kuzingatia vile anavyoviona katika mazingira anayoishi. Ikiwa mwanadamu atabuni chombo cha usafiri, sawasawa ni usafiri wa ardhini au wa angani au hata wa majini, mara nyingi umbo la kile chombo anachokitengeneza huwa ameiga vile anavyoviona mbele ya macho yake. Hii ni tabia ya mwanadamu. Mara nyingine hata silaha anazozitengeneza, vitu vingi anavyotengeneza mwanadamu ni kutokana na picha ambayo tayari anayo kichwani. Kwa hivyo hupenda kuiga. Kwa hivyo wale watu ambao wataalamu wa kujaribu kuchora gari jipya, basi ni kwa sababu kuna gari katika kichwa chake, kuna umbo ambalo tayari analo katika kichwa chake. Na ndio utaona kwa mfano vyombo vingi vya angani vina maumbo yanayofanana na wale ndege ambao wanatembea katika anga, kwa sababu ndio picha aliyokuwa nayo mwanadamu katika kichwa chake. Kwa hiyo wataalamu wamethibitisha kwamba kuiga, tabia ya kuiga, wanasema imitation, kwa mwanadamu ni sehemu katika kanuni za kijamii. Hatutaki kutaja majina ya wataalamu, lakini wataalamu mbalimbali wameorodhesha na kuandika vitabu. Inatosha tu kwamba sote tumepitia katika marhala ya utotoni, na tulipokuwa watoto tuliigiza maisha ya pale nyumbani. Tukamtengeneza baba wa kuigiza, mama wa kuigiza. Kwa wale wengine ambao zamani vifuu vya nazi vikitumika sana, pakapikwa chakula, japokuwa chakula chenyewe ni mchanga, na baba akaingia akaonyeshwa heshima zote. Hii ni michezo ya watoto ambayo ilikuwa inajaribu kuiga maisha wanayoyaona mbele yao. Hii ndio tabia ya mwanadamu kimaumbile. Sasa mambo haya yameandikiwa. Kijamii ndivyo ilivyokuwa, lakini vile vile hata kibiolojia pamethibitika kwamba kuna seli. Seli ni zile chembe chembe hai katika mwili wa mwanadamu. Kuna seli zinazochochea tabia ya kuiga ndani ya mwanadamu, kwamba akiona kitu na yeye anataka kufanya mfano wake. Sisi sote tumejengeka hivyo, tuna vichocheo hivyo. Na kwa bahati mbaya wakati mwingine
mtu huathirika na akaiga bila kujua ameiga, kwa sababu ni sehemu katika maumbile yake. Ndio tumesema mara nyingi, utamuona mtu anayefanya kazi katika eneo fulani, kama ni eneo la stendi, kama ni eneo la kiwandani, au anafanya kazi katika mikusanyiko fulani ya sokoni, kwa muda mfupi sana lugha yake hubadilika, na wakati mwingine bila yeye kuhisi. Wengine huathirika hata mwendo, huiga mwendo mpaka ukawa ni mwendo wake, na utagundua kwamba mwendo ule wala hajaurithi, hauko kwa baba yake wala hauko kwa mama yake, lakini tangu alipouiga mpaka sasa umekuwa ni mwendo wake, namna anavyotembea. Kwa hivyo kuiga ni tabia ya mwanadamu, na imeandikwa na wataalamu mbalimbali kama nilivyosema. Sisi katika Uislamu tunafundishwa na Qur'ani kwamba madhali mwanadamu lazima aige na aathirike na vinavyomzunguka, basi Qur'ani imetuteulia wa kuwaiga, kwamba hatufai kuiga kila mtu, tunatakiwa tuchague wa kuiga, na kuna maeneo tukatae kuiga. Sasa katika dunia tunayoishi kuna kitu kinachoitwa at-tafaha. At-tafaha ni upuuzi, ni kujali mambo ya juu juu yasiyokuwa ya msingi, yasiyokuwa ya kina. Hii ndio maana at-tafaha katika lugha ya Kiarabu. Na mwaka 2000 takriban, miaka kama 20 na iliyopita takriban, mmoja katika wataalamu, mkienda katika mitandao, ameandika kitabu ambacho kilikuwa ni mashuhuri sana duniani. Jina lake ni Sinaatu Tafaha, namna ya kutengeneza upuuzi. Unaweza ukaona ni jina la ajabu la kitabu hiki, lakini nini maana ya kutengeneza upuuzi? Anazungumza kwamba tuko katika zama ambazo yale mambo ambayo si ya msingi katika maisha ya mwanadamu, mambo ambayo si muhimu, yanapewa kipaumbele, yanatangazwa sana, kiasi kwamba maisha ya watu sasa yameathirika, yanajali mambo ya kipuuzi zaidi kuliko mambo ya msingi. Na kwa bahati mbaya ni kwamba utawala wa dunia umedhamiria kwamba ili waweze kutawala kwa utulivu, bila ghasia, bila wanaotawaliwa kurusha mateke, ni lazima wawatangazie sana sana mambo ya kipuuzi, ili jamii ijali yale mambo ya kipuuzi, alafu isahau mambo ya msingi. Kwa sababu lau kama jamii itashikamana na mambo ya msingi katika jamii, basi watawala madhalimu hawataweza kutawala. Kwa sababu mambo ya msingi ni maisha yetu ya kila siku, ni uchumi wetu, ni kutawaliwa kiuadilifu, ni kuhakikisha haki inatawala. Sasa kama tutashughulishwa na mambo haya, kila siku tukiamka tunaiona dhulma, tunaipigania haki, tunazungumza mambo ya msingi, basi yule dhalim hawezi kutawala. Kwa hivyo namna nzuri ya dunia kutawaliwa ni kuhakikisha kwamba sote tunashughulishwa na mambo ambayo si ya msingi. Na kule kuiga kwetu, tunawaiga watu ambao hawana mambo ya msingi, ni watu wapuuzi, na ndio wanakuwa na umashuhuri kwenye jamii. Niwapigieni mfano kabla tuendelea. Kwa wale waliokuwa katika mitandao ya kijamii, hebu nendeni kagueni tena watu maarufu mnaowajua nkina nani kupitia mitandao. Wale watu ambao ni maarufu, kila ukifungua lazima ukutane naye kwenye mtandao. Kwa mfano Facebook, kwa mfano TikTok. Hatutaki kutaja majina, lakini watizame wale wa Tanzania, wale wa Afrika Mashariki, wale wa duniani.
Kisha ukishawaona kama ni followers wanao milioni na, jiulize pale ni kitu gani cha msingi kilichomfanya awe maarufu. Jiulize ni jambo gani la msingi analifanya mpaka limfanye amzidi shekhe, amzidi mwalimu, azidi watu wanaofundisha mapishi, azidi watu wanaofundisha mambo ya ilmu ya msingi. Utagundua kwamba anafanya mambo ambayo tunayaita ya kijuha. Anafanya mambo ya umahoka. Ndivyo vitu vilivyomnyanyua, sio? Kisha mtu yule anatumika sasa na wafanyabiashara atangaze biashara zao, kwa sababu watu wengi wanamtazama. Thamani yake ni nini? Mtu yule ni nyie nyote mnaojali ule upuuzi anaofanya, mpaka idadi yenu imefikia milioni 2, 3, 4, 5, ndio vitu vilivyompa thamani. Sasa kwa sababu nyie milioni 2, 3 mnaifuatilia ule upuuzi ni wengi, na mimi nina biashara zangu, nataka mnapotizama ule upuuzi wake muone na biashara zangu, inabidi nimthamini yule kwa sababu yenu. Sijui kama mnafahamu haya, nadhani nyote mnaelewa, sio? Sasa majina mnayo kichwani ya mtu ambaye yuko popular, mashuhuri katika mitandao. Katizameni duniani, ni asilimia ngapi ya watu wanaofuatilia mpira, kwa mfano mpira wa miguu? Mimi nikikulia kwa umri wangu sikuwa nikiona watoto wa kike au wanawake wanajali mambo ya mpira wa miguu. Yaani ule ushabiki ulikuwa ni wa wanaume peke yao. Lakini leo hii ushabiki pengine wa wanawake wanakwenda mbele mpaka kutaka kuovertake wanaume. Siku panacheza timu fulani duniani, siku hiyo tunasahau siasa ya nchi, tunasahau matatizo ya uchumi, tunasahau balaa zote za kinchi. Wakati ule kila mtu akili yake iko kule, na mjadala mzima ni katika mambo yale, Manchester, sijui Liverpool, sijui nani na nani. Tunasahau mengine yote, kwa sababu tumeshughulishwa na mambo ambayo yanaitwa atafaha, yale mambo ya juu juu ambayo si ya msingi. Nakumbuka kwa wale ambao tulikuwa nao katika maulid moja hapa, nilitoa mfano wa kisa fulani ili tuelewane vizuri na kusudia nini. Nilitoa mfano wa yule mfanyabiashara ambaye alikopa fedha nyingi katika benki, kisha fedha zile akaenda kujengea gorofa kwa ajili ya kuweka wapangaji, na lile gorofa likawa na lift ya kumpandisha mtu juu, na mkataba ukawa unamtaka kwamba atakapomaliza ujenzi akaanza kupangisha watu, kuwaingiza watu kama wapangaji, ndio mwanzo wa kuanza kulipa lile deni. Ndio mkataba wake uko hivyo. Akajenga lile gorofa, akalimaliza, akaanza kuingiza wateja pale, wateja wakaingia katika viumba vile. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba kila mteja anaingia hupeleka malalamiko kwamba ile lifti inakwenda taratibu sana. Yaani mtu anakaa muda mrefu kwenye lifti, anachelewa mambo yake, kiasi kwamba watu wanaiacha nyumba kwa sababu ina kero hiyo. Wakati huo anahesabiwa kwamba tayari ameshaanza kazi, kwa hiyo alipe deni. Lakini huku wapangaji wanapishana kuingia na kutoka. Tusikilizane vizuri kwenye huu mfano. Sasa bwana yule akaona ni dhiki hii, ni zahma, akakosa amani kabisa. Akaalika mainjinia mbalimbali, kila injinia anayekuja anataja maelfu kadhaa ya dola kuweza kurekebisha tatizo la lift, pesa nyingi manake. Akitizama yeye kisha maliza mfuko wake,
na wakati huo anasubiriwa kuanza kulipa. Lakini hali ni hiyo, kila anayemwalika akague anamtajia fedha nyingi. Siku moja amekaa mahala anakunywa chai, akaja rafiki yake. Yule rafiki yake akamwambia, mbona nakuona huna raha? Akasema, kweli sina raha bwana. Vipi, imekuwaje? Akasema, hali yangu ni hii. Akamsimulia. Yule rafiki yake akamwambia, twende na mimi nikatizame hiyo lift. Akaenda akaikagua, akaitizama, kisha akamwambia, tatizo lako dogo tu, mimi naweza kulitatua kwa dola 200 tu hivi, yani kwa laki kadhaa chache tu. Bwana anamwambia, acha maskhara. Wanamwambia, la, naweza, wewe nipe muda tu nipatie hizo pesa. Bwana yule akajikusuru, akatoa zile pesa. Jamaa alichokifanya, alikwenda sokoni, akanunua vioo vikubwa, akavibandika pembezoni mwa ile lifti. Kisha akamwambia, tutizame hali itakuwaje. Alipobandika vile vioo, lifti ikawa na vioo pande zote, sio? Baada ya muda ikawa hakuna mashtaka. Anamwambia, umetatuaje tatizo? Anamwambia, jepesi tu. Kila anayeingia pale anaanza kujikagua alivyovaa, anajiangalia suti yake imekaa vizuri au imekaaje. Kama ni mwanamke atafungua pochi yake apake lipstick upya. Kila mmoja anakaa anageuza maungo yake, anajitizama amependeza kiasi gani, mpaka akifika mwisho mlango unafunguka, yeye ameshajisahau kwamba amechukua muda mwingi. Sasa kila mmoja hamu yake mkujikagua, kofia imekaa vizuri haijakaa vizuri, naonekana vipi, sio? Kwa hiyo ule muda mrefu ukawa mfupi kwa sababu ya ubize wa kujiangalia kwenye kioo. Nini maana ya kisa hiki? Kwamba panapokuwa na jambo la kipuuzi humsahaulisha mtu jambo la msingi. Jambo la msingi ni nini? Lifti ina tatizo, inakwenda taratibu. La kipuuzi ni nini? Kurekebisha ndevu zako na kupaka wanja na kujiangalia kwenye kioo. Mpaka muda unakwenda mrefu lakini wewe hauhisi. Dunia katika mambo ya tafaha imetuweka hapo, kuhakikisha kwamba tutashughulishwa sana na yale mambo ya juu juu, alafu tunasahau yale ya msingi. Hebu nyie tizameni kisa cha Firauni na Musa. Ukisoma Qur'ani vizuri unaelewa kisa hiki, kwamba Musa alipotoa hoja za msingi kuhusu Mungu, kwamba Mungu yupo kwa hoja hizi, Firauni akaishiwa hoja, na waliokuwepo pale waliohudhuria wengi, sio? Washaathirika na hoja za Musa. Ikabidi awatoe pale, awashughulishe na jambo la kipumbavu, wasahau la msingi. Akamwambia, ya Hamani, ewe Hamani. Hamani alikuwa waziri wake, nijengee gorofa refu ili nimuone huyo, la'alli attali'a ila ilahi Musa, nimuone huyo Mungu wa Musa yuko wapi. Kwa hivyo ile jamii yote iliyokuwa mbele ya Firaun na iliyosikiliza ule mjadala wakatolewa katika mstari, wakaanza kuwa bize kujenga nini? Jengo refu ili wamchungulie huyo Mungu wa Musa. Haya, jengo linakwisha lini? Wakaendelea na jengo na mjadala ukaishia pale. Na hivi ndivyo dunia inavyotupeleka jamaa, sio? Sasa katizameni haya mambo ya kipuuzi tuliokuwa nayo, kadri gani yamechukua watu. Mimi mpaka sasa nahofia ili swala la mpira litatupeleka mpaka wapi, kwa sababu watu kuweka rehani mpaka wake zao tumeshaliona. Maana huyu mtu anaweka rehani mke, ukimsikiliza anaitwa Jafari, Juma, sijui Hamisi, na msikitini anakwenda. Nimeona hata kwa watu wanaitwa kuwa mashehe wanarushiana vidongo kuhusu mambo ya timu za mpira. Sasa tumefikia mahala siku hizi, sasa watu wanatengeneza kanzu ya njano na kanzu nyekundu. Yaani kanzu ile unataka iwe ya njano, maana yake unaipenda sana timu yako, na mwingine anatengeneza nyekundu. Sasa tutafikia wapi hatujui. Kuna watu wamekufa kwa pressure.
kwa sababu timu yake imefungwa. Hao wenye timu, yeye hana la naqata lahu fihi wala jamal, hana chochote anachokipata. Wenyewe wanacheza zao kule Ulaya, Uingereza, sijui kule Manchester, sijui wapi, wanacheza huko. Wewe huku unaugua. Wenyewe ni kampuni inalipa watu mishahara, inatengeneza matajiri, imeajiri. Wewe huku huna unachokipata, lakini unaugua, unapoteza maisha yako. Nyie hamulioni hili linakuwa kwa kasi? Sasa nendeni kwenye mitandao sasa hivi mkatizame, katika watu bilioni 8 point kadhaa duniani, ni wangapi wanaojali mambo ya mpira? Utashangaa. Na takwimu zinazidi. Haya walioshughulishwa na mpira watafikiria mambo ya msingi? Haya, sasa huo ni mpira tu. Nenda katika jukwaa lingine la mziki, na hilo Waarabu wanasema hadith wala haraj. Hizi kasida za kuomboleza mambo ya Imam Hussein hapa, ambazo watu wanaziimba kwa tabu, hebu uliza kila mmoja kahifadhi nyimbo ngapi, uone namna utakavyoimbiwa. Kwa watu wana nyimbo vichwani, wamezihifadhi, wanaimba. Wale wa kuimba taarabu wanaimba taarabu, wale wa kuimba sijui kina nani, nyimbo zote wanaziimba. Na wako bize na kuimba nyimbo na wenye nyimbo, kama ambavyo tunawajua wenye kucheza mipira mpaka wajomba zao, na tunabishana kwamba huyu ni ghali kuliko huyu, huyu kauzwa bei ghali sana, huyu anapokea kiasi fulani. Kwa haya mijadala si mnaisikia kila siku hii? Na hadithi nyingi za Bwana Mtume zimetutahadharisha kuzingatia na kupoteza muda katika mambo ambayo hayatuhusu. Wewe na kuhusu vipi? Ukiambiwa utaje majina ya masahaba 10 tu huwezi. Masahaba 10 tu. Haya, kataje wacheza mpira wa timu nzima unawajua. Ni watu wangapi katika sisi wanaigiza wanamuziki, kuanzia mavazi yao na kila kitu. Na katika mambo ya ovyo niloyaona ni pale ambapo tunajali sasa mwanamuziki ambaye kila siku anabadilisha watoto wa kike na kuhisabu kwamba alizaa na fulani, alizaa na fulani, alizaa na fulani, lakini fulani alikuwa anamfaa zaidi, lakini wote wale hakuwaoa. Kajitizame katika haya yote, wewe uko wapi? Katika yote haya kuna upuuzi gani ambao ni wako na wewe? Kwa sababu kuna sekta nyingi, hiyo ya muziki tumesema, ya mpira na nyingine nyingi. Ndio utaona hivi karibuni unapata viongozi wa kisiasa ambao badala ya kuwaletea watu maendeleo, wanazingatia sana kuwaletea watu mambo haya ambayo ni atafaha. Na mtu anasifiwa sana kwa sababu ya kujali mambo hayo. Kitabu kimeandikwa kamili, kinaonyesha mbinu zinazotumika nzipi. Mfano katika elimu, wanazungumza namna gani katika elimu sasa watu wanaosoma wanajali shahada kuliko elimu yenyewe. Yani elimu ya sasa hivi kitu kikubwa kupata nini? Certificate, kupata shahada yako. Na ndio utaona kwamba ile siku ya mahafali ya kumaliza chuo, utaona zile mbwembe zinazofanyika, kinachosherehekewa sio elimu, wanasherehekea kumaliza. Wanasherehekea nini? Kumaliza. Na ushahidi ni kwamba, hebu tizameni sasa hivi, mtoto wa form 4 anafanya mahafali baada ya mtihani au kabla ya mtihani? Hebu niambieni, kabla au baada ya mtihani? Kabla. Kwa hiyo anasherehekea nini sasa? Kwani alishafaulu? Mtihani wenyewe hujafanyika, sio? Kwa hivyo hiyo ndio tafaha yenyewe katika elimu. Ndio namna ya kujali upuuzi, mambo ya juu yale ya msingi hayajali. Mtu anaenzi picha yake na yale majoho, akiweka pale anasikia raha. Na ukiingia katika maofisi sasa hivi mtu ukuta umejaa shahada zake.
Na dunia inatutaka hivyo, unaajiriwa kutokana na makaratasi yako, sio kwa sababu ya uelewa wako. Kwa hivyo katika elimu imezungumzwa kwa kirefu kwamba kinachojaliwa sasa hivi, je, ni maarifa ya mtu au makaratasi ya mtu? Pamezungumzwa kwa mfano katika taasisi. Mtu ana taasisi yake au ana kiwanda chake. Kuna wakati panatolewa nini? Tuzo ya nini? Ya mfanyakazi bora. Anasema mtaalamu wa kitabu hiki, anasema yule mfanyakazi bora, je, ni kwa sababu kafanya kazi bora au kwa sababu utii wake kwa kiongozi ni mzuri sana? Sio kama mmenielewa. Mara nyingi anapewa tuzo kwa sababu ni mtiifu sana kwa meneja, kwa mkuu, kwa mkurugenzi, kwa mwingine, bila kujali kwamba productive yake ikoje, uzalishaji wake ukoje, utendaji wake ukoje. Katika siasa ukienda, kujali mambo ya juu yasiyokuwa ya kina, ya msingi. Sitaki kutoa mifano, lakini katafute mifano, utaona yale maneno yanayosemwa ukienda kwa kina hayana maana, lakini imekuwa ni wimbo, watu wote wanaimba, wanasema kauli mbiu zile, lakini ukienda kwa kina ni nyimbo tu, hazina uhalisia. Ukitaka kuchimbua sana kwa undani, utagundua kwamba mbona hakuna maudhui. Kwa hiyo mtaimbishwa, mtaimba wimbo ule na nini, lakini ukikaa ukatulia, mbona hauji? Ni kitu gani hasa tunakipigania? Sasa wale ambao ni wapuuzi wetu, kuna mmoja wa huko West Africa ambaye katika TikTok, sijui sasa hivi, lakini alikuwa katika walioshika namba za juu kuwa na wafuasi, followers. Mnamjua sio? Hatumtaji jina. Aliwahi kwenda kule Qatar katika mambo ya mpira. Mnamjua, mumjui? Mnamjua na jina lake. Sasa hatujamtaja jina sisi, lakini anafanya nini? Vile vitu anavyovifanya vinakufundisha nini wewe? Ndio sasa utaona si ajabu siku hizi kuona mtu ameshika simu anacheka mwenyewe. Mtu amekaa na simu, kila mmoja anacheka na simu, lakini hacheki na alokuwa jirani yake. Kwa hivyo tunaingia katika simu kutaka kucheka. Na tunatumia muda mwingi sana kwenye hivyo vitu. Hiyo ndo tafaha yenyewe. Sasa katika hali kama hiyo, lazima yale mambo ya msingi yote yatatupita na kurejesheni katika nukta nyingine. Katafuteni wale mashekhe wanaofundisha kwenye mimbari. Yaani wakikaa wanafundisha. Na wale mashekhe wanaohamasisha, wanaosema mambo ya juu. Katizameni nani anafuatwa na watu wengi na kusikiliza. Ndivyo ilivyokuwa. Yule anayepiga Ramadhan, wama adraka ma Ramadhan, watu hawajui ni aya wala hadithi au maneno yake hawajui. Takbir, hebu katizameni kasema nini? Watu hawajali kasema nini, sio? Anezungumza ugomvi wa jirani na jirani na mipasho, mpaka mashekhe sasa imebidi ili apate watu wa kumsikiliza lazima awe nani? Bahluli kidogo. Yaani awe na umahoka, tunasema. Unajua umahoka? Yule mahoka alikuwa akichekesha watu. Kwa hivyo lazima awe na umahoka katika mawaidha yake ili apate watu wa kumfuata. Kama ana umahoka, hana watu wa kumfuata. Kwa hiyo kila shekhe amekuwa kama msanii kwenye mimbar. Atie maneno ya kisanii, achekeshe watu, afanye maskhara. Yule ndio shekhe anayefuatilia. Sitaki kutaja majina, mnawafahamu. Hata wengine washakufa, lakini bado umahoka wao umewekwa
kwenye media zetu tunawasikiliza, kwa sababu tunataka ile tafaha, mambo ya juu juu yale ya kipuuzi ndo tunayataka. Kwa hivyo kila sekta imeingiliwa, hakuna sekta ambayo imeachwa. Sasa athari yake ni nini? Athari yake ni kwamba wale watu wote wa muhimu na wenye kuzungumza mambo ya muhimu, jamii inaweka kando, haiwapi nafasi. Wale watu wapuuzi ambao hawazungumzi mambo ambayo yana maudhui yenye kina, watasogezwa mbele. Alafu sasa dunia inakwenda wapi kwa hali hiyo? Unapomchukua tandiboy ukamfanya ni dereva, alafu dereva ukamweka nyuma, ile gari inakwenda wapi? Ndio dunia yetu hiyo sasa. Ndio hali yetu. Kuna watoto wa kike kutwa ni kusema vituko tu, alafu wanafuatwa na watu wengi. Niliona siku moja nchi ya jirani na kwetu, binti mmoja ambaye sasa anatangaza matangazo ya biashara. Wale wenye biashara zao wanamtumia kutangaza, anapata senti. Sasa anafuatwa na watu, hata mwingine pengine ni shekhe, pengine ni mtu ana heshima, anamtaka na yeye amnyanyue, sio amnyanyue kidogo kupitia akaunti yake. Na yeye ananuna, anasema mimi nilipokuwa nikianza mambo haya mlikuwa mnaniona ni muhuni, sasa mnanifuata. Yaani kwamba mimi nishafanya vituko vyangu mpaka nimefikia hivi, sasa mnathamini vituko vyangu. Kwa sababu ukweli ni kwamba wafanyabiashara wakubwa sasa wanawatumia wapuuzi kuwafikia nani? Watu. Mnaelewa jamaa? Yaani mimi nikitaka kutangaza jambo langu, sifati mtu ambaye atakaa aelimishe watu, yule hana watu. Natafuta mtu ambaye ana umahoka mwingi, ana mdomo wa kusema sema ovyo, ana vituko anaoifanya watu wanafuatilia, sio? Sasa yule, kwa kuwa kuna milioni 5 nyuma yake, yule ndio mimi namfuata, anakuwa ni nani? Balozi wetu wa kutangaza jambo letu, kwa sababu ana watu wengi. Na kuulizeni, kuna haja ya kusoma? Jamii itasema nikiwa mpuuzi tu wa kimataifa nitapata kipato. Sasa tukipelekwa tukafikia mahala media inatutengenezea wapuuzi, alafu na sisi tuna tabia nini? Tumesema kule mwanzoni, maumbile yetu tuna tabia ya kuiga. Tutawaiga kina nani? Tutawaiga hao. Nendeni mkatizame vijana wetu nywele wanavokata. Kaulizeni wametoa wapi hiyo mikato ya nywele? Wacheza mpira, waimba nini? Nyimbo hizi, mziki. Tumeingia sasa katika hali nyingine ya vijana, uchoraji wa tattoo. Si mmeona hilo jamaa? Mtu anachora mwili mzima, yaani amejifanya ni ubao, na bora hata ubao kwamba huandikwa alafu ukafutwa. Yeye akishajichora akajichora tu. Ajabu ya Rahmani ni kwamba kule kwa wenzetu kule ng'ambo, kuna watu wa sampuli ile wameamua kusilimu, anavaa hijabu yake lakini uso mzima una ramani, una michoro ya ajabu. Naamini kwamba anatamani kuondosha, hawezi. Na wewe kujiona ni wa kisasa, utakwenda kesho kwanza unaanza kuchora mkononi, kesho unahamia mkono mwingine, kesho unakwenda huku, kesho kuto unakwenda usoni, kesho unakuwa wewe mwili mzima umechora binadamu huyo. Kwa kuiga, kwa sababu mwanamuziki fulani maarufu duniani kajichora. Haya mambo tukiyazungumza utadhani ni ajabu, lakini ndio vijana wetu, na yanaweza kutokea ndani ya familia yako. Nyie mmeona mifano ya kuiga hivi karibuni. Sisi tukikulia ni juzi tu, tulikuwa tunashangaa wazungu kutembea na mbwa. Saa zote yuko na jibwa lake, mara nyingine analipakiza kwenye gari, tunaona kwenye masinema, sio? Tulikuwa tunaona ajabu. Haya sasa hivi ni ajabu. Hakuna Waswahili wa Afrika kina sisi tunaorandaranda mjini na mbwa. Unajiuliza yule mbwa anafanya kazi gani? Anamchunga? Hapana.
Maana mbwa wa kuchunga yuko nyumbani, wa kuwinda mnakwenda naye porini, sio? Haya, huyu unayekwenda naye mjini ni wa nini? Rafiki Imekuwa ni hali ya kawaida jamaa, sio masala ya kucheka. Ndio vijana wetu, kwa sababu pale Arusha ukienda Clock Tower roundabout kuna watu sasa wanauza mbwa. Saa zote yuko na mbwa wake pale anawauza. Na mbwa wanauzwa ghali, mbwa wa kutembea naye. Sasa hivi karibuni mkapata taarifa kwamba kuna mmoja katika wakina dada mashuhuri Tanzania eti mbwa wake kafa akaweka matanga. Na mpaka akaja kuomba radhi kwa jamii kwa sababu yeye alikuwa anaona ni kawaida. Yaani yeye anawashangaa watu, lakini baadaye akamuingia kwamba kumbe nimefanya kituko, lakini alikuwa anaona ni sawa. Lakini ajabu ni pale walipokwenda wenzake kushiriki kuomboleza. Hapo palikuwa na ajabu zaidi jamaa. Haya mambo yakija yanakuja taratibu mpaka yakishaingia yanakuwa ni sehemu ya maisha yetu tunayachukulia kwamba ni kawaida sasa. Sisi mbwa kuingia chumbani, kuingia sebleni, kuingia jikoni si kitu cha kawaida. Lakini binadamu analala na mbwa. Alafu sisi tunatizama kwenye sinema, tumekwenda mpaka ukitaka kuendelea na wewe uwe namna hiyo. Uwe na kijibwa chako unatembea nacho, unakipa jina la binadamu. Alafu kila mahara unakwenda nacho, wenzetu wamekwenda mbali mpaka wanakirithisha mali. Wanakirithisha mali. Wewe unashangaa kurithisha, wanaoana. Hivi vitu ukivisema katika jamii yetu vinaonekana mvituko, lakini taratibu tunavichukua. Mambo haya huwa hayaji kwa kasi yanakwenda taratibu kama hivyo nilivyokuhadithieni. Kuna maeneo kule Arusha, nadhani hata hapa na hata miji mingine, wakati wa jioni wa kufanya mazoezi, mtu kavaa nguo za mazoezi, ni Mwafrika huyo, anakwenda mbio, anatembea au anakimbia, lakini na mbwa wake. Nyinyi hamjaona? Huku makwetu tena maeneo mnaita uzunguni, na yeye akikaa kule anataka awe mzungu kabisa. Kwa hiyo lazima afanye hivyo. Anaanza kwenda mazoezini na mbwa wake. Taratibu anakwenda supermarket na mbwa, anafunga gari, anaingia supermarket, akirudi anaingia kwenye gari, anaondoka na mbwa wake. Kuiga. Sasa suala la kuiga kwa vijana ni kubwa zaidi kuliko watu wazima. Tumesema kwamba moja katika sifa za kijana, kama alivyosema Ayatullah al-Mudarrisi, kwamba kile kipindi cha ujana ndio kipindi cha kutengeneza personality, shakhsia. Anataka aonekane vipi. Kwa bahati mbaya, anataka aonekane vipi, inakuja picha ya msanii wa mziki, msanii wa filamu, mcheza mpira, sijui nani mashuhuri kwenye mambo fulani, sijui mwanamitindo fulani. Zile picha ndo zinakuja kichwani, anataka afanane naye. Kwa sababu ya ile tabia ya kupenda kuiga. Lakini Qur'ani inatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Nyie mmekuwa mna kwa mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mna kigezo chema. Kwa hivyo sisi hatuna uhuru wa kuiga kila mtu. Tunatakiwa tuige yule ambaye anakwenda sambamba na mafunzo ya nani? Ya Bwana Mtume. Tulipoambiwa inni tarikum fikum thaqalaini, nimekuachieni vizito viwili, kitab Allahi wa itrati ahla baiti, kitabu cha Mwenyezi Mungu na nyumba yangu, familia yangu, ahlu baiti. Pale tulitakiwa tuwaige wale, kwa sababu hawa ni Qur'anun natiq. Ndio maana tukafundishwa kwamba nini maana ya sunna? Qaulul ma'sumi wa fi'lihi wa taqririhi. Ni kauli ya maasumi yoyote kuanzia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kizazi chake, wale wataharifu, wale walotajwa. Qaulur rasuli, qaulul ma'sumi wa fi'lihi, na kitendo chake, wa taqririhi, na mahimizo yake. Jambo ambalo hajalifanya
likafanyika mbele yake akalinyamazia au akahimiza lifanywe. Akilinyamazia pia ni hoja, kwa sababu yeye fi maqami tabiini, kunyamaza kunaashiria kwamba ameridhika. Na ndio maana tunaingia katika darasa ya Karbala kama watu wa kuigwa, watu tunaopaswa tuwaige, watu ambao tumeachiwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika hao kinara aliyeongoza kinara ni al-Imam al-Hussein katika ardhi ya Karbala. Lakini al-Imam al-Hussein alikuwa na watu gani? Bado tuna haja ya kujifunza nyumba ya Mtume ambayo ilikuwa katika ardhi ya Karbala. Hatuwajui vizuri bado, mbali na vijana tu wale ambao wana nasaba na Bwana Mtume, imma kwa sababu ya kuolewa na Ahlul Bait au kwa nasabu, kwa damu. Nikupeni mfano tu wa kina mama muhimu waliokuepo pale. Si alikuepo Zainab? Haya, Zainab alikuwa na nani? Na watoto wake tumewataja, sio? Vijana kina Auni ibn Abdullah ibn Jaafar, kina Abdullah kina nani? Muhammad ibn Abdullah ibn Jaafar, na pamesemekana na wengine vile vile. Lakini kulikuwa kuna huyu nani? Ummul Banin. Ummul Banin nani? Ni mama yake na Al-Abbas, mke wa Imam Ali. Ummul Banin alikuwa na Al-Abbas ibn Ali ibn Abi Talib na wengine takriban 4 katika ndugu zake. Ummul Banin. Lakini kulikuwa kuna mama anaitwa Ramla, mke wa nani? Al-Imam al-Hasan alayhi salam. Huyu ni mama yake na Al-Qasim, na Al-Qasim alikuwa na kaka zake vile vile ambao walikuwa katika ardhi ya Karbala. Katika mambo tunaojifunza ya kuiga vijana kuhusu hawa vijana, jana tumezungumza kuhusu heshima na adabu waliokuwa nayo, sio? Katika neno ya abati, ya ammahu, namna walikuwa na adabu ya kuzungumza. Lakini nukta nyingine, utii kwa wazazi, ni moja katika madarasa muhimu sana kupitia watu hawa. Al-Qasim ibn al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, riwaya zinasema umri wake ulikuwa baina ya miaka 13 na 16. Baina ya miaka 13 na 16. Siku ya 10, siku ya Ashura, ndugu zake wote washauliwa, binamu zake wote washauliwa, wale kazini wake wameshauawa. Alichokifanya Al-Qasim nini? Ni kwenda kwa ammi yake Al-Imam Al-Hussein, akamuomba ruhusa ya kuingia vitani. Ndugu zangu, katika adabu tunaojifunza katika ardhi ya Karbala ni kwamba kila aliyekuwa anataka kuingia katika mapambano alikuwa akienda kwa kiongozi ambaye ni Al-Imam Al-Hussein akiomba ruhusa. Hata Al-Abbasi mwenyewe hakuingia katika vita mpaka alipopata ruhusa ya nani? Ya kaka yake. Naomba tusikilizane, hasa huko kwa kina mama. Hasa huyu Al-Abbasi, kijana miaka 34 mpaka 35, tumesema ni kijana, hakuingia katika vita bila kuomba ruhusa kwa Al-Imam Hussein. Kwa hivyo kila aliyokutaka kuingia, wazee Habibu bin Mudahir aliomba ruhusa. Panasemekana mzee mwenye miaka 75 au zaidi, riwaya nyingine, anaomba ruhusa kwa Al-Imam Al-Hussein aingie katika vita, kuonyesha adabu na utii wa hali ya juu. John, huyu ambaye alikuwa ni mtumwa
wa Abu Dharr al-Ghifari. Abu Dharr al-Ghifari alipokufa akahamia kwa Ahlul Bait, akawa anafanya kazi ya kuhudumia Ahlul Bait. Riwaya zinasema alikuwa mtu mzima, miaka 60 kwenda mbele. Kwa hiyo ni mzee Joni huyu, alikuwa katika vita vya Karbala, akaomba ruhusa aingie kupambana. Imam Hussein akamkatalia, lakini na yeye hakukubali mpaka akapata ruhusa, kuonyesha adabu na utii wa hali ya juu. Hawa ndio watu wa kuigwa, sio? Joni akaruhusiwa kuingia katika vita, akapigwa, akapiga, akafa. Kwa hivyo wote kina al-Imamu Zainul Abidin ambaye alitaka kuingia akazuiwa kwa sababu ya hali yake, lakini Ali al-Akbar aliomba ruhusa, lakini Al-Qasim ibn al-Hasan pia aliomba ruhusa. Kisa cha Al-Qasim ni kwamba baada ya kukataliwa na ammi yake al-Imam al-Hussein, alisikitika sana. Kisha akarudi kwa mama yake kwenye khema, mama yake ambaye ni Ramla. Mama yake akagundua kwamba kilichotokea ni kwamba huyu bwana akanyimwa ruhusa. Mama akafungua sanduku, akatoa barua, akamwambia mwanae Qasim, chukua, huu ni wasia wa baba yako. Baba yako kabla ya kufa aliandika wasia huu huku akilia, ili hali analia, na aliniagiza mimi nikupatie siku ya leo katika ardhi ya Karbala. Kwa hivyo mama Ramla anampa mwanae wasia wa mume wake ambaye ni baba yake na mtoto yule, na anamwambia kwamba baba yako aliandika wasia huu ili hali analia. Haya, wasia unasemaje? Wasia wa Imam Hassan kwa Qasim unamwambia Al-Qasim, ewe mwanangu mpendwa, utakapokuwa katika ardhi ya Karbala na ammi yako Al-Hussein alayhi salam akapaza sauti ya kuomba msaada, akahitajia askari wa kupambana dhidi ya maadui, usirudi nyuma. Hakikisha unatoka mstari wa mbele kupigania, kutetea kile ambacho anakipigania ammi yako. Alipopata waraka ule anausoma, kijana huyo jamaa kafurahi kwamba ammi yangu kanzuia, lakini kumbe nina wasia wa kaka yake kwamba nisizuiwe niingie. Alichokifanya ni kunyanyua juu, akikimbia kama vile mtu kapata kitu cha thamani sana, kupeleka kwa nani? Kwa ammi yake, kumuonyesha bwana umenzuia, lakini baba alisema hivi. Mpaka akifika kwa al-Imam al-Hussein anamwambia soma. Imam Hussein akifungua anaziona ni hati za ndugu yake Hassan, anazielewa. Al-Imam al-Hussein akasoma. Aliposoma, akimaliza kusoma akalia sana, na Qasim akalia sana. Baadhi ya riwaya zinasema mpaka kuzimia. Kisha Qasim akaruhusiwa, sasa bwana unaweza kuingia kupigana. Na aliyemvalisha mavazi ya kuingia kupigana ni mama ambaye ni Ramla. Mama mwenye mapenzi ya mtoto anaweza kumwandaa mtoto aingie katika medani ambayo anajua akienda hatorudi. Akamvalisha mavazi ya baba yake. Panasemekana hata nguo nyingine zilikuwa refu kuliko urefu wake. Lakini kijana akaenda akaingia katika vita kupigana. Kaonyesha utii wa hali ya juu. Hakuingia katika vita bila ruksa kama walivyokuwa wengine. Jambo ambalo leo hii sisi vijana hatuna heshima namna hiyo na usikivu kwa wazee wetu. Kisha alipoingia katika mapambano, akapambana kadri alivyopambana, lakini hatimaye akauliwa.
kabla ya kufa akipaza sauti akimuita ammi yake, mpaka ammi yake afike pale, tayari Qasim amekufa. Maneno ya huzuni sana aliyasema Imam Hussein. Sema, inaniumiza sana mimi ammi yako kuwa utaniita nikashindwa kukuitikia, au nikakuitikia lakini nikawa sina la kukunufaisha, yani siwezi kukusaidia. Fikie kadri kwamba namuona mwanangu, mtoto wa kaka yangu, kafanyiwa aliyofanyiwa, ananiomba msaada, niko huko nilipokuwa nashindwa kumuitikia, na hata nikimuitikia siwezi kumsaidia. Hili lilimliza sana Imam Hussein, akambeba mwanaye yule mtoto wa kaka yake mpaka katika mahema akina mama, akimfikisha. Wakina mama wale, kila panapoletwa kijana au shujaa ambaye amekufa, panaanza msiba upya. Wakina mama wanalia kwa sababu ya kuletewa shahidi ambaye kakatwa amekufa. Wanampakata, wanambusu, wanafanya wanavyofanya, lakini pale panakuwa sasa ni nyumba ya huzuni. Panakuwa na majlisi kama hii, panazungumzwa mambo ambayo yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anahimiza. Huyo ndio kijana Al-Qasim, na hayo ndio aliyoyafanya, na tutaendelea kujifunza utii na heshima na kujitolea kwa vijana wa Karbala kadri walivyofanya, kama ambao vijana wa leo vile vile wanatakiwa wawe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanapigania haki, wanajitolea na wako tayari hata kupoteza maisha yao kwa ajili ya kusimamia haki na kusimamia mafunzo ya Mwenyezi Mungu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Nas'alullaha al-auna wa at-tawfiqa lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.